Katika kona ya Afrika Mashariki ipo nchi yenye historia ya ujasiri, amani na umoja. Nchi ambayo ilichagua kupigania utu wa Mwafrika kupitia umoja wa watu wake. Hii ni safari ya uhuru wa Tanzania. Kabla ya mwaka 1961, Tanganyika ilikuwa chini ya utawala wa kikoloni. Watu walilipa kodi nzito, walinyimwa sauti ya kisiasa na ardhi iliyotawaliwa bila ridhaa yao. Lakini ndani ya mioyo wa Afrika, moto wa ukombozi uliwaka, moto wa kutaka uhuru, heshima na uwezeshaji. Mnamo mwaka 1950 kulitokea mwamko wa kitaifa ulioongozwa na wanaharakati, wazee wa mila, vijana na wanawake. Tanganyika African National Union, yaani TANU, ndiyo iliyojenga msingi wa mapambano hayo. Katika sura moja ya historia inaonekana kijana mwalimu mwenye sauti ya utulivu lakini ujasiri usioyumba. Huyu alikuwa Julius Nyerere, mwalimu, kiongozi na baadaye baba wa taifa. Mwalimu Nyerere aliamini katika uhuru kwa njia ya amani. Aliamini katika nguvu ya hoja kuliko risasi. Katika majukwaa mbalimbali alizungumza, akawasha matumaini na kuwahamasisha wananchi kudai haki yao ya kujitawala. Hatimaye, tarehe 9 Disemba mwaka 1961, Tanganyika ilipata uhuru. Bendera ya Mwingereza ikashushwa na bendera ya kijani na nyeusi ikapaa juu kwa fahari. Tanganyika ikawa huru. 9 Disemba haikuwa tu tarehe ya kubadilisha bendera. Ilikuwa siku ya kuzaliwa kwa taifa jipya. Taifa linaloamini katika amani, umoja na maendeleo. Muda mfupi baada ya uhuru, Tanganyika na Zanzibar ziliungana mnamo Aprili 26 mwaka 1964 kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ulikuwa muungano wa watu na tamaduni mbili, ukijenga nchi imara zaidi. Miaka zaidi ya 60 baadaye, Tanzania imeendelea kusimama imara, ikiwa nchi ya amani yenye uwezo mkubwa wa rasilimali, watu na utamaduni. Uhuru si tukio la siku moja, ni kazi ya kizazi hadi kizazi. Ni wajibu wa kila Mtanzania kuchangia kwenye maendeleo, kuenzi amani na kutunza misingi ya waasisi. Na kila inapowadia 9 Disemba, tunakumbuka safari yetu. Tunaheshimu walioleta uhuru na tunajiuliza, sisi tunaliletea nini taifa letu? Huu ndio urithi wa Tanzania. Huu ndio uhuru.